Sasa umefurahi, umepata uhuru wa kwenda kwa moshi wakati wote unapojisikia. Umefurahi? Wewe umefanyaje hapa? Na nini kilichokuleta hasa hapa? Lordrick. Ah. No. Pole sana kwa msiba. Afu maongezi yao yalikuwa yanapeke mpaka wanagombana. Sara, tuko kwenye msiba lakini nimesikia umeleta chakula. Ni chakula gani? Ndio unachokiwaza au? Watu wote wanaokuja msibani huwa wanasalimia nje alafu wanaingia ndani. Sasa yeye inawezekana vipi aje asalimie tu watu wa nje kusalimia wewe? Afu yeye aondoke.